Bwana Yesu wasifiwe. Ebu tusome neno la kutuongoza kutoka kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 27. Wakafikiria elimu. Palipokuwa na chemichemi 12 na mitedo 70. Wakapanga hapo karibu na maji. Na tuombe. Tunalinua jina lako takatifu Mungu wa rehema, kwa kuwa umekuwa nasi Mungu wa Israeli kuanzia asubuhi, wakati ulitupatia uhai mpya Bwana na nguvu za mwili Jehova Mighty Redeemer. Tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi Bwana, tumeona hata uwepo wako ukiwa pamoja nasi Mungu wa Israeli, na tunalinua jina lako takatifu Mungu wa rehema. Tuanje mbele zako Mungu wa rehema asubuhi jema, tukiomba msamaha wa dhambi Bwana. Ni kwa sababu tumefanya kinyume na mapenzi yako Mungu wa Israeli, tumetenda mabaya Bwana, tumeongea mabaya Mungu wa Israeli, tumekanyanga vibaya Jehovah Mighty Father. Tuomba yote ukaweze kutuosha na damu ya Yesu Kristo, damu iliyo na nguvu tere Bwana, damu haina hatia lolote Bwana, damu haikauki wakati wowote Bwana. Hilo ndio hilo damu tunaomba asubuhi ya leo ukaweze kutuosha naye Bwana. Tuomba Mungu wa Israeli ukaweze kuanzia nasi Bwana, katikati hata kumalizia Bwana. Tunaomba Roho wako Mtakatifu Mungu wa Israeli akaweze kutuongoza Bwana, na jina lako likasende kuinuliwa Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba kama tumeamini. Amen. Amen and amen. Praise him. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati mwema wa kumsifu Yesu. Tuimbie Mungu wetu kwa sababu anaweza. Haleluya. Amen. Twende kwa makofi. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yeah.
kumwabudu Bwana kwa sababu ni mwanza yote. Tunapokilia kama baba wa rehema, hakuna mwingine aliye kama wewe. Mwenyezi Mungu, mikono yetu twainua tukisema ya kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe. Kwa kuomba ukapokea sifa na shukrani toka kidini cha mioyo yetu, Mfalme wa amani. Hakika umetendea makuu na tumefurahi, ni kwa sababu tunajua kwamba imegharimu uwepo wako kila mmoja wetu kwa jinsi tulivyo. Pokea sifa na upokee shukrani, Mfalme wa falme. Hakika tunavyojiona jinsi tulivyo, Mungu wetu, tunatambua kwamba ni matendo yako makuu ambayo umetenda katika maisha ni mwetu. Bwana, pokea sifa na upokee shukrani. Mfalme wa amani, tuomba kwamba ukatuzembe dhambi zetu, ni kwa maana tumetenda kinyume na upendavyo. Hakika tunapoona jinsi dunia nzima inahangaika wetu, hakika mioyo yetu imeinama, imeinama Mfalme wa amani. Hakika tumetakasika mioyoni mwetu, Bwana, ni kwa sababu tunajiuliza kana kwamba ni kutenda tumetenda machukizo mbele ya macho yako, na tunajiuliza mbegi Mfalme wa amani, lakini mpaka wakati hatujapata suluhisho na hatujapata kujua ni kwa nini Mfalme wa amani tunahangaika jinsi ulimwengu mzima tunahangaika, Mfalme wa amani, lakini tukuomba Mungu wetu ukatusamehe dhambi wetu
katika jina Yesu Kristo. Tunapoona mambo jinsi yanatendeka, hakika mioyo yetu inazidi kuinama mfalme wa amani. Hakika hapo mbeleni tuliona kwamba mmoja wetu kama Agiaga tulikuwa tunapata ushirika na tunashiriki pamoja na walioacha mfalme wa amani huku tukuombea, lakini wakati tulio mfalme wa amani ule ushirika hupo tena Mungu wetu. Hakika hata jinsi watu wanavyozikwa Mungu wetu kama wanadamu sisi tunaona ni kama madharau, lakini Mungu wetu ndipo tunakuomba katika jina la Yesu Kristo ukaturehemu Mungu wetu. Ni kwa sababu baba bali bali jinsi tunavyoona Mungu wetu, hakika mioyo yetu yazidi kuinama. Hakika tazama niona jinsi baba ilivyo, hata hatuwezi tukakusanyika mahali pamoja ili tukushukuru. Ni kwa sababu ya jambo ambalo limekumba nchi nzima. Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo tukuomba kuweza kutukomboa mara ya pili. Tuna mara ya kwanza ulitukomboa pale Shabanda la Edeni wakati tulitenda dhambi na ikawa ni machukizo brani mwako mfalme wa amani. Hakika ulituokoa jinsi ulivyotuokoa nyakati zile Mungu wetu. Tunaomba hata wakati ukatuokoa mara tena Mungu wetu. Hakika tunakuomba tukijua kwamba jinsi tunavyoona baba Mungu wetu hatujajua tuseme nini. Tunajiuliza kama tutasema ni shetani, tunaona kwamba tukisema ni shetani labda tutakosea. Tunaona kama tuseme ni wewe, tunaona kwamba tukisema ni labda tutakosea. Kwa hivyo nikusema ya kwamba mpaka wakati huu tulio Mungu wetu hatujui tuseme ni wewe, hatujui tuseme kama ni shetani, lakini uwezo wetu wa kufikiria hakika umefika mwisho. Hakika hekima zetu mfalme wa ajabu zimeshushwa wakati huu. Vyeza zetu zimeshushwa mfalme wa ajabu. Hakika tuwezi tukasimama na kusema ya kwamba sisi ni matajiri. Ni kwa sababu utajiri hakika umeshushwa. Kila jambo limeshushwa mfalme wa amani. Hivi basi tutabia kwamba uwepo wako ndio utatuwezesha mfalme wa amani. Basi tunakuomba katika jina la Kristo ukatuonekania. Tuna mengi na vilio nyingi mioyoni mwetu Bwana. Tuna dhiki na tuna maojo. Tunajiuliza mambo mengi, lakini mpaka wakati hatujapata jawabu. Tunakuomba katika jina la Kristo kunja unene nasi. Kunja utuonyeshe njia mfalme wetu. Tunaonekana ya kwamba hata Wakristiano wengi wamefifia kiroho. Mungu wetu tunakuomba katika jina la Kristo ukakuja na ili ukatufufue mara tena Mungu wetu. Ni kwa sababu yote imefujika na kama haionekani tena. Tuomba katika jina la Kristo zidi kuwa pamoja nasi. Wakati huu ambao tumekuwa mahali hapa Bwana, tuomba kwamba ukanena na mioyo yetu Bwana mfalme wa amani. Hakika ukanena neno lako linaponenwa, wacha likawa ni msaada kwetu Bwana. Sisi tulio mahali hapa na wengine ambao wanao tutazama wakiwa maeneo mbalimbali. Tuomba katika jina la Kristo yote yakawa yakufana. Zidi kuwa pamoja nasi, zidi kutuzijia na damu ya mwana wa Yesu Kristo, na zidi kututendea makuu. Ni kwa sababu yapo wako ndio tutatuwezesha kutenda kila jambo. Kwamba tukijua ya kwamba umetusikia na utazidi kutenda. Ni katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu tumeomba na hata tumeshukuru. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu nasi tulivyosema walitukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Sifiwe. Ni wakati mwema wa kusikia matangazo. Naomba tusimame ili tuweze kukiri imani ya mitume tukiwa pamoja. Namwamini Mungu Baba, Mungu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu. Naamini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Bikira Mariamu, na Teso zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ni roho moja, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Jina ni Susan Njomo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na ni wakati wa matangazo ambapo ninafanya hivyo kwa niaba ya mchungaji wa parokia hii, Reverend Jeroge, na mwenyekiti ambaye ni Elder Alice. Isema kwamba nyinyi wote mnakaribishwa katika ibada hii. Tusikie kwamba tuko mahali ambapo Mwenyezi Mungu
amesema kwamba tutakuwa siku ya leo. Tunakumbushwa kwamba kila Jumapili kila district inatoa watu wanne, na moja ni lazima anakuwa deacon kwa sababu kuna kazi ambayo deacons wanafanya. Kwa hivyo tuzingatie jambo hilo. Tunakumbushwa pia kwamba katika kila siku ya Jumatano, kila Jumatano tunakuwa na midweek service ambapo kila district tena tunaombwa tupeane watu watatu watatu, na kwa sababu ni parish event ndiposa tunaombwa ni watu watatu watatu, kwa sababu hata Shalom na Macedonia watafanya hivyo hivyo. Wana youth wanaombwa wale wana register wale ambao wanakuja katika ibada ambayo inakuwa ni saa 8. Tunaombwa tena tuhakikishe kwamba kila mara tunapokuja kanisani, hata tukiwa nyumbani popote pale, hasa tuhakikishe kwamba tuko na barakoa, na zaidi tuzitumie vizuri barakoa hizi ambazo tunavalia. Hata ninapozungumza kama sasa, ninahakisha kwamba na wewe sisi wote kwamba tumefunika mapua na hata mdomo kila wakati. Tusitoe ile mask kwa sababu tunahitajika kuwa nayo throughout. Pia tunaombwa tukubali kuzingatia Ministry of Health guidelines ambazo tumepewa, kwamba lazima tuvae zile mask, barakoa ni lazima popote ulipo. Tunakumbushwa kwamba tuoshe mikono mara nyingi kama vile tuwezavyo, tukitumia sabuni na maji yanayotiririka. Kama pale ulipo hakuna maji, basi ni vizuri tuzoee kubeba sanitizer, uwe nayo kwa katika mfuko wako, kibeti chako, ili tuweze kusanitize wakati wote ambao tunastahili. Na hata hapa kanisani na hata kule manyumbani na popote pale, tuhakikishe kwamba kuna ile social distance. Hata vile tumeketi kanisani, tunaona kwamba hatujakaribiana, na hivyo ndivyo inatakana. Sio hapa tu, hata tukienda kwa supermarket tunaonyeshwa ni hivyo hivyo mahali popote pale. Ni vizuri tuone kwamba kuna mabadiliko katika kuingia kanisa. Tunatumia ile gate, na kutoka tunatumia gate hii nyingine. Kwa hivyo tafadhali, tunaombwa kwa unyenyekevu tukubali kufanya vile, ili tuweze kufanya ile kazi ambayo ni ya registration kwa urahisi, na tuweze kuendelea vizuri bila kuchelewa. Kuna gate pass ambayo unapewa ukiingia. Unaombwa tafadhali, unapopewa na ukaja ukaketi pale, umepewa katika kiti chako, kuna kikapu ambacho kinazungushwa na deacon. Tafadhali unaombwa kuweka ile gate pass pale ndani. Tuna tangazo la ndoa. Ndoa ni ya Bwana James Nganga Kamau anayeishi South Sea, Nairobi. Ni mshirika wa kanisa la PCA St. Andrews, na Bi Mary Njeri Ngaruya anayeishi Pangani, Nairobi. Ni mshirika wa kanisa la PCA St. Andrews. Wameamua kufunga ndoa tarehe ni 15 mwezi wa 8. Ibada ya ndoa itakuwa hapa PCA Kayole Church, na itakuwa ni saa 4 kamili. Iwapo kuna mtu anayejua sababu yoyote ya kuwazuia hawa wawili wasifunge ndoa kulingana na desturi ya kanisa, anapaswa kuwajulisha wazee wa kanisa hili kabla ya tarehe ya harusi. Mungu awabariki hawa wanaonuia kuona. Amina. Ni kutoka mchungaji Francis N. Njoroge ambaye ndiye parish minister. Hili ni tangazo la pili. Naomba kama watuko nao hapa wasimame. Hatuko nao, lakini huyu Mary Njeri Ngaruya ni msichana ama ni binti wa Ngaruya yule ambaye ni wa PCMF. Kwa hivyo tuzidi kuwaombea, na hata wengine ambao hatuwajui tuwaombee hasa wakati huu. Tunaombwa kuleta vyakula.
hapa kanisani kwa sababu tunahitajika kuwasaidia wengine wetu ambao wakati huu kuna tatizo ama wana matatizo, kwa sababu kama tunavyojua ni kwamba kuna wengine wamepoteza kazi, kuna wengine sasa hawana chochote chakula. Tunaomba watafadhali kila mmoja wetu aguswe ili tuweze kuleta chakula hicho, tuweze kuwajua ni kina nani kwa sababu wanajulikana na waweze kupewa. Kuwa katika hali hii mtu yeyote anaweza kuwa hapa. Hatukujua kwamba wakati kama hutakuwa na COVID na mambo hatukujua yatakuwa hivi. Kwa hivyo tukumbuke kwamba kupeana, tupeane kwa huo, tuwe na ule ukarimu na Mungu atakubariki. Brigade Sunday inaanza kesho. Brigade Week inaanza kesho, sorry. Na climax yao itakuwa ni Jumapili tarehe 9, Jumapili ijao. Officers wa brigade watakao kuwa wakiongoza na hata kuhubiri. Lakini kwa wavulana na wasichana, wale ambao watakuwa hapa tu ni wale ambao wana umri wa miaka 10 na zaidi ya 13. Kwa hivyo wanaombwa hata kesho watakapokuja hapa saa 9, tafadhali wazazi tuhakikishe kwamba hakuna mtoto atakuja hapa ambaye yuko chini ule umri. Tangazo la mwisho ni kwamba tunasikitiza kutangaza kwamba tumempoteza mmoja wetu ambaye alikuwa ni wa kwaya, anaitwa Abel Ndegwa. Wengi tunamjua kwa sababu hata alikuwa ametunga nyimbo zake na wakati mwingine alikuwa anamtukuza Mungu nazo. Tunajulishwa kwamba Abel atazikwa siku ya Jumanne kule Langata Cemetery. Tuombe familia hiyo na Mungu atatenda miujiza kwa sababu ni Mungu mwema. Mungu awabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeendelea vyema, ni wakati wa matoleo. Elder Alice. Sehemu ya kumi, wale wako nyumbani, tuko na ile paybill kwa screen zetu. Tafadhali, hata sisi tuko kanisani, tugewasihi tuwe tunaweka fedha zetu sana sana kwa paybill ili turahisishie deacons kazi ya kushika pesa. Lakini kama wewe uko na pesa yako, tutapeana. Tukiobea sadaka, matoleo tutatoa tukitoka. Na tusiobea alafu unaenda nayo. Tukitoka, unakuja unaweka, kabla utoke, ama unaweka kwa mlango, tumeweka saduku pale ya kuweka sadaka. Lakini sana sana tugewasihi, kama kuna uwezekano, tukiweka kwa paybill, hiyo pesa inaingia mara moja kwa banki yetu ya kanisa, na hiyo pesa itashukuriwa kufanya kazi inayofaa ya kanisa. Lazima uweke the paybill number na lazima uweke the account number. Lakini jina lako ukisikia hutaki kuweka, sio lazima uweke jina, lakini ukiweka hamna shida. Na igine, hii paybill yetu inashukua denomination yeyote. Usikatae kutumia paybill kwa sababu naona kama fedha ni kidogo, yoyote itaenda na itaingia kwa bank. Tafadhali tu support kazi ya Mungu. Tutawazidi endelea kuwashukuru sana sana, ni kwa sababu ya matoleo yenu wakati huu mgumu ndio imeendeleza kazi ya Mungu. Na Bwana azidi kuwabariki sana sana, na tusishoke kutenda wema. Na tuombe. Tukushukuru Baba na Mungu wetu. Tukikuja kukutolea, twatoa kwa sababu tuko na sababu ya kukushukuru ndani mwetu. Twakupenda Bwana, na twakuja tu kusema asanti. Umekuwa nasi, umetulinda, umetuzigira, umetupatia chakula yetu ya kila siku. Umekuwa mwema kwetu, wengine wetu tumegojeka, na Bwana ukawa tabibu wa karibu. Tumekuwa na shida mbalimbali, wengine wamefiwa, na kweli ukakuwa tulizo kwao Bwana, na unaendelea kuwa tulizo kwa wale hata saa hii wanaomboleza Bwana. Tumekuona Bwana ukiwa upande wetu.
Tumeona ukiwa kibirio letu, na kweli tukikuja mbele zako tuanja na moyo wa shukurani. Twajua Bwana utakubali hizi dhabihu zetu Bwana. Utasipokea Bwana, na wewe utaashiria baraka na neema yako, neema ya kututosha katika huu mwezi tumeanza. Twakushukuru na twasema ni asanti Bwana. Fungu letu la kumi Bwana tumelipa kwa sababu tuatiji na tuatii neno lako Bwana, na tuomba neno lako likatimizwe katika maisha yetu vile Biblia inasema, katika zaka zetu na matoleo ile tunatoa ya kila siku. Bwana, jina lako likatukuzwe na ukakubali matokeo matoleo yetu ikawa dhabihu ya kupendeza kwako. Twakushukuru na twasema ni asanti. Twaomba tukiamini katika jina la Yesu ambaye ni Bwana na Mungu wetu. Amen. Yetu kama imefuatana yote mbili. Karibu, ya kwanza ni Grace Geshohi, na inatoka katika kitabu cha Kutoka 15 kuanzia 22 mpaka 27. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Grace Njeri Geshohi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na somo letu la kwanza tutasoma kutoka kitabu cha Kutoka 15 22 hadi 27, ama Exodus 15 from verse 22 27. Kama tumepata, tusome pamoja. 22. Musa akawaongoza Israeli, wakaenda mbele kutoka bahari ya Shamu. Nao wakatokea kwa jangwa la Shuri. Wakaenda safari ya siku tatu jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnungunikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana, Bwana, akamuonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri ya hukumu huko, akawaonja huko, akawaambia kwamba utaisikiza bidii ya sauti ya Bwana Mungu wako, na kuyafanya walioelekea mbele zake, na kutenga masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi ya yote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. 27. Wakafikiria elimu, palipokuwa na chemchemi 12 na mitende 70. Wakapanga hapo karibu na maji. Na neno linaendelea. Neno la pili, Dakala, kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu 8 kuanzia 40 mpaka 44. Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Nyambura Kenywa, na nimeokoka asubuhi ya leo. Nitasoma kutoka Luka Mtakatifu, kitabu ya Luka Mtakatifu 8 kutoka 40 mpaka 48. Luka Mtakatifu 8 kutoka 40 mstari wa 40 mpaka 48, na nitasoma. Paka 44, pole, samahani. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimgojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu
akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda makutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake, akauguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Neno iendelee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukaweza kusimama kukaribisha mnenaji wetu Noibo kutoka Tens Samba, tuogoso na Priesti. Ni tabibu wa karibu. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Jina
Baba, kweli jina lako limetukuka kuliko majina yote. Tuwasema ni asante kwa ajili ya kutuunganisha katika kikao hiki, ndio tukapate kusikia neno lako. Tumia tu kama chombo na ndio zote tukaweza kubarikiwa nawe. Tuwajiachilia chini ya uwepo wako, ukanena na kila mmoja wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Niseme kwa jina ni George Maina Wabugo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Bwana kwa ajili ya kunipatia fursa nyingine ya kuweza kupeana neno la Mungu. Ninashukuru Bwana, pia nashukuru mchungaji na wazee wa kanisa kwa ajili ya kunipea nafasi hii nikaweza kunena neno la Bwana. Asubuhi ya leo tuko na muda mchache, lakini tutaweza tu kuangalia neno ambalo tumeweza kusomewa vizuri katika kitabu cha Kutoka 15 kutoka mstari wa 22 kwenda mstari wa 27. Tunapoangalia katika hii kitabu cha Kutoka ambayo iliweza kuandikwa na mtumishi wa Mungu Musa, tunaona kutoka verse 1 tuko na wimbo ambao ni wimbo wa Musa na Miriam, na walikuwa wanaibia Mungu kwa ajili ya matendo yake, kwa kuwa alikuwa amewavukisha katika bahari, kukaweza kuwa na njia katika bahari. Kwa hivyo walikuwa na sababu ya kuweza kumuibia Bwana. Na hata tunapomalizia katika chapter 14 hapo verse 31 tunaona wameelezea vizuri. Inasema Israeli akiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri, ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Kwa hivyo tunaona hao watu wanajitayarisha, kwa sababu mambo yale waliona Mungu akiwatendea, waliweza kumuamini Mungu na wakaweza kuamini mtumishi wake. Tulikuwa bereni tumesikia wameteta sana kwa ajili ya mambo mengi, lakini hapa kwa ajili ya mambo yale Mungu aliweza kutenda, waliweza kumuamini Mungu na wakaweza kuamini mtumishi wake Musa. Lakini tunapoingia katika verse 22 tunaona wameingia katika shida nyingine. Wameingia katika jangwa. Na wametembea katika jangwa hili la shuli kwa siku 3. Na ugumu ule ulikuweko ni kuwa hakukuwa na maji. Na mahali walipata maji kulikuwa kunaitwa Mara, ambayo jina hili kwa Kiebrania inamaanisha uchungu. Kwa sababu maji hayo ambayo waliweza kupata yalikuwa ni machungu sana. Maji iko ni kama vyenye unavyoweza kwenda katika bahari la Hindi, Indian Ocean. Ukienda huko kuna maji mengi katika ocean, lakini hiyo maji huwezi ukayanywa kwa kuwa ni machungu sana. Na hata hawa watu walikuwa wameingia mahali kuna maji, lakini ni machungu sana. Na wakamlilia mtumishi wa Mungu Musa, wakamuuliza tunywe nini? Yesu, wewe ndiye kiongozi wetu, na tumevuka katika bahari, na sasa tumeingia mahali kwingine, lakini kuna shida ambayo imetukabili wakati huu. Naye Musa akamgeukia Bwana, akamuita, naye Mungu akaweza kumuonyesha la kufanya. Hasa katika wakati huu ambao watu wako na uchungu mwingi, hasa kwa ajili ya mambo ambayo wanapitia katika kila siku, wakati watu hawajui wafanye nini, wakati kama huu ni vizuri kuliitia jina la Bwana na kumtazamia yeye, na atakupatia suluhisho ya ile shida ambayo unapitia. Tukiangalia mtumishi wa Mungu aliwaambiwa chukua kijiti uitie katika maji, na hiyo maji yakaweza kuwa tamu, ikaweza kunyweka tena. Hasa katika nchi yetu na katika dunia yote maji ni machungu sana.
na kila mtu wako na jambo ambalo analilia Mungu. Mungu tusaidie. Mungu tuondolee hili janga la corona. Mungu tufanyie hivi kama jamii. Watu wetu wamekuwa wagonjwa. Kuna wao wengine wamepoteza wapendwa wao na wanajiuliza maswali mengi. Lakini wakati huu kama vyenye wa Israeli walimlilia Bwana na wakamlilia mtumishi wake, kwa sababu walikuwa wanajua ya kuwa mtumishi wa Mungu anasimamia Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wao walimlilia Musa ndio akawape jawabu, naye Musa akajua hawezi, akamlilia Mungu naye Mungu akaweza kumpatia suluhisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi wakati huu, wakati maji ni machungu, inaweza kuwa ni machungu katika jamii. Watu labda bibi na bwana hawaelewani. Watoto wamekuwa ni shinda. Lakini huu wakati huu ni wakati wa kuliitia jina la Bwana. Naye Bwana ako na suluhisho la kila shida. Na yeye mwenyewe ndio atakuonyesha jambo la kufanya. Kama vyenye alivyoonyesha Musa, chukua kijiti na uweke kwa maji. Nayo maji yakaweza kuwa matamu na ikaweza kunyweka tena na wakaweza kufurahia. In our call to worship, Abani verse 27, Exodus 15 verse 27, imetueleza vizuri sana. Inasema wakafikiria elimu palipokuwa na chemichemi 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji. Walikuwa waende hapo, Mungu alikuwa anajua kuna mahali kunaitwa elimu. Lakini kabla ya wafike hapo walifikia mala, na mara kukawa na uzito mwingi mpaka wakalia. Unaweza kuwa uko katika mara, mahali kuna uchungu mwingi, lakini Mungu atakufikisha elimu. Na tunaamini ya kuwa mwezi huwa August, ambayo watu wengi huongea ya kuwa kuna kuwaga na janga mingi, kuna kuwaga na shida mingi, tunaamini ya kuwa sisi tutaweza kufika katika elimu, mahali ya utulivu, mahali tutafurahia, mahali tutaweza kunywa maji na tukaweza kufurahia tena. Hatutateta tena. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Mungu atakuwa nasi mwezi huu. Hatutaongea kuhusu miezi ingine ya August vyenye imeshakuwa. Lakini tutaangalia mwezi huu ambao tumeanza na Bwana, ikiwa ni Sunday ya kwanza ya mwezi, na tunaamini ya kuwa tumeingia katika elimu. Mahali pa utulivu, mahali ya kukutana na Bwana, mahali atatushibisha. Tunasikia sasa hapa elimu tunaambiwa kuna chemichemi 12. Chemichemi 12 ya maji safi. Na pia kuna mitende 70. Watu ambao wanajua mambo ya tende, tende ni zile Waislamu huwa wanakula wakati wanafungua. Tende ziko na sukari. Kwa hivyo zina utamu. Na zinapatia watu energy. Kwa hivyo tunaambiwa kuna mitende 70. Walikuwa wanateta juu ya maji. Lakini sasa wamepewa maji ya kutosha, maji safi, na pia wamepewa utele wa vitu, utele wa chakula, ya kuwa kuna mitende 70 ndio wakaweze kujishibisha na hizi tende, wakaweza kufurahia Bwana tena. Kwa hiyo hii mwezi ambayo ni wiki ya kwanza ya August, naomba Mungu ya kuwa atatuigiza katika elimu. Mahali kuna utere wa vitu, mahali kuna amani, mahali kuna utulivu. Bwana asifiwe. Usitete kwa jilili ya mara, kwa kuwa Mungu ako na mpango mzuri, anakufikisha elimu.
na utaweza kutulia na utapata amani na utaweza kukunywa na kula. Unasikia wanakula tende na pia wanakunywa maji. Walikuwa wanateta tu ni kwa ajili ya maji, lakini walifikishwa mahali kuna utere na wanaambiwa wakakaa huko. Kwa hivyo tusiogope. Unajua wakati tumeingia katika uchungu, uchungu ni bitterness, inaleta mambo mengi kama ya kuogopa, fear. Inaleta frustration. Hiyo uchungu inaleta frustration. Inaleta hali ya hopelessness. Na inaleta hali ya kukosa. Na pia inaleta hali ya kutokuwa na imani. Na labda hata sisi tumefika hapo na tumekosa imani ya kutosha juu ya Mungu wetu, ambaye alikuwa nasi mwanzo wa mwaka huu, ambaye alitufukisha salama mwezi huu, mwaka huo huu wote, na akatuleta 2020 na tukasema Mungu anatenda jambo jipya, na tukajiuliza kama hatuoni. Sasa Mungu hajabadilika, bado anatenda hilo jambo alisema atatenda. Na tutaweza kujionea, atatuigiza katika elimu, na pia tutaweza kunywa na kula na tutapata utulivu. Kwa kuwa wewe Bwana ni Mungu mwaminifu, ni Mungu habadiliki na wakati, na lile amesema ni lazima atimize. Lakini ndio atimize, ni lazima na sisi tujue. Katika chapter 15 verse 26 inasema, akamwambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Kusikiza kwa bidii sauti ya Bwana kwa bidii. Na pia akasema na kufanya yaliyoelekea mbele zake. Ni vizuri kujiuliza, hata kama tunataka kuondolewa katika hii mara, katika hali ya uchungu, tunasikiza sauti ya Bwana kwa bidii. Kwa sababu hiyo ni maagizo ya kuwa kama tunataka kufikishwa mahali tungetamani kuwa, ni lazima tusikize sauti ya Bwana kwa bidii. Na pia anasema pia na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake. To do what is right before his eyes. Ni lazima tufanye yaliyoelekea mbele zake. Hiyo ni yale Mungu anatazamia tufanye. Ndio akaweza kuponya nchi yetu. Ndio akaweza kutuogodolea hili janga. Lazima tufanye yaliyoelekea mbele zake. Pia amesema na kutega masikio usikie maagizo yake. Utege masikio yako vizuri, usikie maagizo yake. Na pia na kuzishika amri zake. Hiyo tu ndio mambo kadhaa ambayo Mungu anataka. Halafu baada ya kufanya hayo, hayo mambo tumeelezewa katika hiyo verse 26. Amemaliza na kusema, mimi sitatia juu yako maradhi yote niliyowaitia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Hata kutia maradhi yote aliyoletea wa Misri, kwa kuwa yeye ndiye Mungu mponyaji. Na hata sisi tunajua tukitii amri zake na kuzishika na kufuata maelekezo yake, Mungu ataweza kutuondolea hata hili janga la corona, ambayo imeleta hofu katika dunia yote, ambayo unaogopa hata jirani yako, unaogopa watu wote. Nasikiaga kila siku, hata ukiingia kwa nyumba yako watoto wanakuambia umesanitize, lazima usanitize kwanza, na ni kwako kabla hujawaongelesha,
Yani ni lazima ulizo, we, umesanitize kwanza. Yani unaogopa na watu wa jamii yako. Wanaona unakaa mchukiwa. So hata we unajivudisha. Ya kuwa utaki kuulizwa na mtoto umesanitize. So na we unasanitize kwanza diyo unaweza wauliza. Kwa sababu utaogopa kuulizwa hivyo. Hata umesanitize. Yani tumeogopana hata nyumbani. Unaogopa mwingine. So wakijua umetoka nje. Na ninajua hata wengine wamekosa kuja kanisani kwa ajili ya kuogopa. Wanakuogopa wewe kwa sababu umekuja. Bwana asifiwe. Lakini tunashukuru Bwana kwa kuwa wewe hujaogopa huyo mwingine umekuja. Na hujashukulia hili jambo la kawaida kupata nafasi ya kuja kuabudu pamoja na mwingine. Kwa sababu hili kipawa kikubwa umepotiwa na Mungu kuona jirani yako ambaye amekaa katika hiyo pio. Unaona ni kipawa, ni baraka kubwa kuonana na yeye. Kwa sababu si lazima umuone. Kuna wengi tuliingia nao mwaka huu na saa hii hawako. Waliweza kuondoka na kutuacha. Sio kusema sisi tumefanya jambo nzuri ya kuwa tumepatikana masaa haya ya asubuhi ndio tukaweza kusikia neno lake. Kuna wengine ambao wako nyumbani. Wengine wamefungiwa kwa sababu ya miaka. Wengine ni wagonjwa. Lakini sisi Mungu ametupea nafasi ndio tuwe wale ambao wataweza kusikia neno hili siku kama ya leo. Si jambo la kawaida. Usishukulie tu hili jambo. Na hata ukiona mwingine ambaye anavaa kuwa hapa, mwambie akuje asiogope. Kwa sababu Mungu ndiye anayetuponya. Na ni lazima tumtafute. Tumtafute katika kumuomba, tumtafute katika kusoma neno na kusikia sauti yake. So hatufai kuogopa wakati tunapokuja kumtafuta Bwana. Kwa sababu ametuambia hii mambo tu ndio italeta uponyaji. Kwa kuwa amesema yeye ndiye Mungu atuponyaye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatutapata uponyaji tunapoogopa tukiwa nyumbani. Lakini tunapokea uponyaji tukiwa tunasikiza neno la Bwana. Ninajua kunao wanatusikiza wakiwa nyumbani. Na Mungu awabariki. Ni vizuri kutafuta Mungu wakati anapopatikana. Kwa sababu itafika wakati hutaweza kumtafuta. Kwa hivyo wakati huu ni wakati mzuri sana. Mungu ambaye anatuita sisi zote tukaweza kumtafuta. Tunapoangalia katika hiyo somo lingine ambayo ni Luke chapter 8 40 to 44. Tunaona kuna watu. Yesu alikuwa ametoka kutoka kwa Yairo. Kulikuwa na mgonjwa. Lakini akiwa katika njia kuna mtu ambaye alikuwa na shida ya kutokwa na damu kwa miaka 12, mwanamke. Akachukua hatua akamwendea Yesu na akaguza upinde wa nguo lake, nayo damu ikakoma kutoka. Kwa hivyo ni vizuri hata sisi tukainua hali zetu za imani, hasa wakati huu tukajua tukiritia, tukimkaribia Bwana ataweza kutusikia na ataweza kusuluhisha shida zetu, hasa wakati kama huu. Sio wakati wa kukibiria wanganga, sio wakati wa kukibiria mambo ambayo tunafikiria ni mazuri, bali ni wakati wa kukibiria Yesu, kwa sababu ako na suluhisho la kila shida, kama vyenye alivyosuluhisha hiyo shida ya kutoka na damu. Na tunaambiwa ilikuwa masaa hiyo saa hiyo. Kwa hivyo nguvu za Bwana ni za ajabu, kama vyenye tunaona pale tulikuwa tunasoma katika Exodus 14:31, tunaona ya kuwa watu waliweza kuamini Mungu kwa ajili ya wokovu wake. Vyenye aliwashindania, vyenye aliwaokoa kutoka shida za Wamisri na akawavukisha katika bahari, waliweza kuona Mungu ni mwenye nguvu. Na hata saa hii Mungu hajapunguza nguvu zake. Ni vizuri tuendelee kumtumainia, tuendelee kumtegemea, tuendelee kumgoja. Na tuamini ya kuwa ataeneda kuponya nchi yetu, ataeneda kuponya kanisa letu,
ataenda kuponya sisi zote, na zote tutaweza kuingia katika elimu mwezi huu, tukapate utulivu na tukapate utere wa mambo yote ambao tunamuomba Mungu, kwa kuwa yeye ni mwaminifu na anasema ya kuwa hata tuacha bali atakuwa nasi mpaka mwisho wa dahari. Ni mwaminifu, na tuamini ya kuwa kama vyenye tu huyu mwanamke kwa ajili ya imani yake katika tu kugusa pide la nguo la Yesu alipata uponyaji, hata sisi tukimwendea tu Yesu tuchukue opportunity hii Mungu ametuita ndio tukamtafute, naye Mungu ataweza kutuponya. Ataponya jamii zetu, ataponya nchi yetu, ataponya dunia nzima. Na hili jambo la corona itakuwa ni kitu ya kusahaulika, na zote tutaweza kutukuza Bwana tukiwa katika elimu na tukiwa na amani. May God bless you. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuwakushukuru kwa wema wako na pia kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya mwezi huu ambao ni wa August, Baba yetu wa mbinguni. Ikiwa ni wiki ya kwanza ya mwezi, tunaomba uwepo wako ukawa pamoja nasi. Tunaomba ya kuwa tutaingia katika elimu Bwana. Elimu mahali pa utele, Baba yetu wa mbinguni, na shibe, Baba yetu wa mbinguni. Ya kuwa hatutanungunika kama vyenye Waisraeli walivyonungunika kwa Musa kwa ajili ya uchungu wa maji. Lakini katika uchungu wetu Bwana, utaneneda kutupatia suluhisho, Baba yetu wa mbinguni, na kutuponya, Baba yetu wa mbinguni. Na tutakuwa na wimbo mpya juu ya matendo yako, kama vyenye Waisraeli Musa na Miriam waliweza kuimba wimbo wa ushindi. Na sisi Bwana mwezi huu tutaweza kuimba wimbo wa ushindi juu ya matendo yako, kwa kuwa tutajua ya kuwa si nguvu zetu bali kutenda mema, bali ni kwa neema yako na baraka zako ndio zimetufukisha hii mwaka, mwezi na hata mwaka huu, na tutaweza kuendelea na kufika Desemba tukiwa na furaha na amani yako. Twakushukuru Baba na twakuinua, ukazidi kuwa pamoja nasi, ukatubariki hata wale wako nyumbani, ukaendelea na kukutana na mahitaji yetu kadri ya utajiri wako wa mbinguni. Na ni katika jina la Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. God bless you. Makofi kwa Yesu. Makofi tena kwa awaifadilist wa Mbogo. Makofi kwake. Kineno limekuja na jia ajabu kwa kumtegemea Yesu. Bwana Yesu wasifiwe. Naomba kama kukona moja wetu anataka kugubari Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Kukonae moja katikati yetu. Bwana Yesu wasifiwe. Aliyeongoza ni Esther Kimani na nimeokoka asubuhi ya leo. Karibu Chayaridi, tumalizie. Baada yetu ya siku ya leo, twashukuru Mungu na twawashukuru kwa kuja kuwa pamoja nasi. Kweli leo naona Mungu ameendelea kutubarikia kwa sababu namba inaendelea ikiongezeka. Bwana awabariki kwa kuchukua hatua ya imani na hatua ya ushujaa kuja katika nyumba ya Bwana. Bwana awabariki. Ni mwezi wa Agosti na twashukuru Mungu kwa kutuingiza. Na kama kanisa tunataka kuchukua mamlaka. Mnakumbuka mwaka jana mwezi wa Agosti ulikuwa wa majonzi kwetu. Tunataka kuambia Mungu wetu aende mbele zetu, na ile iko katika archives ya shetani haitarudiwa. Bwana asifiwe. Tukaribishe Mungu wetu na tumwambie neno. Na twakuinua kwa sababu wewe kweli umeinuliwa juu sana. Twakuomba ukaende pamoja nasi.
ukatuongoze, ukatuzingire na nguvu zako, saungu wako Bwana, ukatuzingire kwa yote shetani anaweza tuletea. Twajua kweli historia inajirudia, lakini twasimama katika hii madhabahu ku cancel every wicked plan of the enemy. And we want to decree and declare the tears we cried last year, we are not going to cry them again. And they will never be cried by anyone in this church in the name of Jesus. We raise, O God, the banner of the Lord, O God, that it will go before us as a church and as a people in the name of Jesus. We decree this month, O God, that it is going to be well for us, Lord. It is going to be well for us as individuals and even as a church in the name of Jesus. Oh Lord, we honor you, Father. Any altar that would be rising against us, oh God. Oh Lord, we subject it to your authority, oh God. We subject it to your authority, the authority of the risen Christ, the authority of the Lamb of God. Jesus, you are seated at the right hand of God the Father, interceding for us. May you intercede for us, Jesus. Have your way, Lord. Have your way, Lord, we pray. Utuongoze, utulide na yote, kwa sababu tuomba tukiamini katika jina la Yesu, aliye mkombozi wa maisha yetu. Na sasa neema ya Bwana yetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi, na ushirika Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Bwana wabariki na watembee. Tutarudisha katika festre presti.